furaha iliyoje mtazamaji kuweza kujumuika nawe tena siku hii Alhamisi tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2016. Nikitumai kwamba umzima mahali popote ulipo na karibu katika habari za magharibi, lakini mwanzo tupate mipasho. Maafisa watano katika kituo cha polisi cha Kapenguria wafariki kwenye shambulizi lililotekelezwa kambini humo. Ameweza kupoteza maisha yake kupitia hali ya kuchimba migodi. Wachimba migodi wawili wafariki huku wanne wakinusurika kifo Sabatia. Naam, karibu katika taarifa kamili za magharibi. Jina langu ni Imai Brenda na mtangazaji wa ishara ni Sara Anyango. Maafisa watano wakiwemo OCS wa kituo cha polisi cha Kapenguria wanaripotiwa kupigwa risasi na kuuawa katika shambulizi lalodaiwa kutekelezwa na mshukiwa mmoja wa kundi haramu aliyekuwa akizuiliwa katika kituo hicho. Wakati huo huo, mshukiwa mmoja wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab ameuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika kaunti ya Lamu kwenye jaribio lao la kuvamia kambi ya polisi wa utawala wa Mangai. Mwanahabari wetu mkuu Masina Ndoli anatufungulia taarifa zetu za magharibi kwa kutupasha kwa kina. Maafisa wa polisi saba akiwemo OCS wa eneo hilo Vitali Sochodo wanaofiwa kuaga dunia kufuatia vita hivyo, huku wengine wakiachwa na majeraha. Mwenda zake Omar Yumon ambaye ni mwalimu wa shule moja ya msingi Kacheliba anadaiwa kuwamiminia risasi maafisa hao waliokuwa wameshika doria katika kituo hicho. Tukio hilo la alfajiri lilitokea baada ya Omar aliyekuwa amekamatwa kumpokonya afisa mmoja bunduki yake na kufanya uhaini huo mwendo wa saa 10:30 alfajiri. Mwenda zake alikamatwa katika kijiji cha Najikut Kacheliba kufuatia tuhuma za kukuwa mmoja wa wafuasi wa kundi haramu la Al-Shabaab na kudaiwa kuwasajili vijana wa eneo hili kwenye kundi hilo. Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boynet amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa kikosi cha usalama cha Reke kutoka Nairobi kilitumwa kudhibiti hali na kulinda usalama wa wafungwa. Tukio sawia na hili limeshuhudiwa kaunti ya Lamu kituo cha Mangai ambapo wavamizi wanashukiwa kuwa zaidi ya 10, ingawa maafisa walifanikiwa kuua mmoja wao, wengine wakitoweka na majeraha. Kwa sasa hali ya utulivu imerejea maeneo hayo. Masi Nandoli, habari za magharibi, kaunti ya Pokot Magharibi. Sasa ni afueni kwa wakulima wa kaunti hii ya Bungoma baada ya kupokea mafunzo kuhusu aina mpya ya mbolea kutoka kwa kampuni ya Toyota. Sara Angira amehudhuria uzinduzi huo na hii hapa taarifa yake. Ukulima ndio uti wa mgongo wa taifa hili, na kutokana na upungufu wa mazao ya vyakula ndiposa kampuni ya Toyota imezindua mbolea itakayowasaidia wakulima kupata mazao bora. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, msimamizi wa kampuni hiyo Bi Margaret amesema kuwa mbolea aina ya Baraka itawafaa wakulima kwani imefanyiwa utafiti wa kutosha kulingana na eneo, aina ya mimea pamoja na aina ya mchanga. Wataanza kuvuna kama hii. Kwa hivyo ni vizuri sana wakulima watumie mbolea ambayo inafaa kwa mchanga wao ili kuongeza mazao. Bilona ambaye ni naibu afisa wa kilimo kutoka kaunti ya Bungoma amewasihi wakulima kukumbatia aina hiyo ya mbolea, huku wakiwasuta vikali kwa uzoefu wa utumizi wa aina moja ya mbolea. Na sisi tunalia tu chapameli. Hii company ya Bakari, they produce milk in Zimbabwe. And I'm lucky to have visited Zimbabwe na nikatembea shamba zenye wanatolea hizo mahindi. And I'm telling you they are doing it. Mr. Boss, you vile tunafanya hapa Kenya.
They are very serious. Producing very good maize. But the seed, shamba zimewekwa kando. Huko, yani zile za kuzalisha mahindi, ni shamba za kuzalisha mahindi. And that's why we don't know the white one who are not huko. That is the business they have been doing. Sio kingine. So, tafadhalini, mahindi inatoka kampani zingine, nataka kuambia ni mzuri. Chukueni mjali. Pamoja na ile yetu ya Kenya City. Ni kongamano ambalo limeleta pamoja mashirika mbalimbali ikiwemo Syngenta, Sidco, wanafunzi kutoka shule tofauti wa somo la kilimo pamoja na maafisa wa kilimo kutoka kaunti ya Bungoma. Ni kongamano ambayo imewavutia wengi wa wakulima kutoka kaunti ya Bungoma haswa ikizingatiwa kuwa hali ya anga inazidi kubadilika. Sara Angira, habari za Magharibi, kaunti ya Bungoma. Zaidi ya wanafunzi 300 wa shule za upili kutoka kaunti 12 wameshiriki katika shindano la hesabu lililoandaliwa na kampuni ya Brookshed katika shule ya upili ya wasichana ya Bunyore kaunti ya Vihiga ili kujinyakulia nafasi ya kushiriki mashindano ya kitaifa katika chuo kikuu cha Strathmore kuanzia Julai 16. Mwanahabari wetu Winnie Chelimo anatupasha kinagaubaga. Ni shindano linalolenga kuondoa dhana kwamba hisabati ni somo lenye utata shuleni. Katika kila awamu wanafunzi 10 wamechaguliwa kutoka kwenye mashindano 14 yaliyofanywa kote nchini. Wanafunzi wa kwanza 10 watalipiwa karo ya mwaka ujao na atakayeongoza katika kila kikundi atapokea ufadhili wa chuo cha Strathmore kusomea taaluma inayohusiana na somo hilo. Kwa mujibu wa naibu mwalimu mkuu wa Bunyore anayesimamia masomo Ronald Ombeva, zoezi hili limekuwa la manufaa kwa wanafunzi huku akishikilia kuwa somo hilo halifai kuogopewa kwani lina umuhimu katika kila taaluma. Students tend to fear mathematics, but we are saying that success begins in the mind and math is everything. From birth up to the time we die there is mathematics involved, so I'll encourage all students in Kenya to take it seriously because it has a bearing even on their careers and many other areas of life. Wanafunzi kwa upande wao wamekumbatia zoezi hili wakisema kuwa limewapa motisha ya kukabili somo hilo na kuimarisha masomo yao. I'd also like to encourage all of us that math is a very easy subject provided you keep on practicing, because the more you practice, the more you familiarize yourself with what you're supposed to do and the concept in math, and it is going to help you in everything that you'll do. Many students think that math is a problem, but no, if you just have the positive attitude, you'll be able to move far and just play with the numbers. Winnie Chelimo, habari za Magharibi, kaunti ya Vihiga. Kwingineko, tume ya huduma za mahakama nchini JSC imetangaza idadi ya watu watakaohojiwa katika wadhifa wa naibu jaji mkuu, huku wadhifa huo ukiwavutia watu 15, 14 kati yao wakiwa kina mama. Debra Kisongochi na kina cha taarifa hiyo. Jopo hilo aidha limewateua wanawake 13 kushindania wadhifa wa naibu jaji mkuu, watatu kati yao wakiwa ni wanasheria wa kibinafsi. Mwanamume wa kipekee Daniel Maure aliomba wadhifa huo alitemwa. Walioteuliwa kwa wadhifa huo ulioshikiliwa na Kalpana Rawal ni pamoja na Hana Okwengu, Abida Ali, Wanjiru Karanja, Filomena Mwilu, Fatuma Sichale, Lydia Achode, Pauline Nyamwea, Roslyn Nambuye na Martha Kome. Wengine 18 watangangania nafasi ya jaji wa mahakama kuu, wadhifa uliokuwa umeshikiliwa na jaji Tunoi. Kati ya 12 waliotuma maombi, walioteuliwa kushindania wadhifa huo ni Martha Koome, Agnes Mugor, Wanjiru Karanja, Filomena Mwilu, Roslyn Nambuye, Fatuma Sichale na Pauline Nyamwea. JSC imesema imeweza kufanya uteuzi huo wa naibu wa jaji mkuu na jaji wa mahakama kuu kwa siku moja kinyume na siku mbili zilizopangwa. Debra Kisongochi, habari za Magharibi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama TV Magharibi, na kumbuka kupata habari hizi na nyinginezo kwa kina pindi zinapochipuka, tuma neno news kwa 40042, na vile vile unaweza kuzungumza nasi kwenye mtandao wetu wa Facebook ukiwa ni TV Magharibi, na vile vile tufuate kwenye Twitter @TV_Magharibi ama imaisweet hashtag ikiwa ni habari za Magharibi. Nitapata mapumziko nikiibuka ni habari za idi. TV Magharibi, TV yetu.